Yes, mwana mambo vipi? Hope uko poa na upo good. Kina mwanaume, karibu tena katika ulimwengu wa technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Leo ni unboxing ya simu mpya kutoka TECNO CAMON 19 Pro, lakini Mondrian Edition. Hii ndio boxi ya TECNO CAMON 19 Pro Mondrian Edition. Wow. Ukiangalia ndani ya boxi jinsi ambavyo packages zimewekwa, bado zimewekwa katika design ya PET Mondrian, hiyo huo mchoro wake. Hizi ni buds ambazo unazikuta ndani ya boxi ya TECNO CAMON 19 Pro Mondrian Edition. Kuna scarf ya design ya PET Mondrian. Ni vitu ambavyo bado unavikuta katika box ya TECNO CAMON 19 Pro Mondrian Edition. Hii ni fast charge. Ukichajia na hii charge yake, ndani ya dakika 60 ina charge full charge kabisa. Hii hapa TECNO CAMON 19 Pro Mondrian Edition.